Mungu yakawa ni makaburini. Kila siku nilipofungwa na minyororo, nilikatakata na hata kuondoka. Nikakutana na mwokozi huyu Yesu, akanirehemu. Wa Dekapoli, hapo niliishi. Nikiteseka chini ya mamlaka ya shetani, makao yangu yakawa ni makaburini. Kila siku nilipofungwa na minyororo, nilikatakata na hata kuondoka. Nikakutana na mwokozi huyo Yesu, akanirehemu. Mimi si yule tena, nasema yule tena. Sasa niko huru kwa jina lake Yesu. Majeraha yangu yamepona, nitaimba tena nisifu jina lake. Sitanyamaza kimya, sitatulia hapa. Nitaondoka nitangaze ujumbe wake. Walimwengu wapate okoka, wakaingia katika raha ya ajabu. Mimi si yule tena, nasema yule tena. Sasa niko huru kwa jina lake Yesu. Majeraha yangu yamepona, nitaimba tena nisifu jina lake. Sitanyamaza kimya, sitatulia hapa. Nitaondoka nitangaze ujumbe wake. Walimwengu wapate okoka, wakaingia katika raha ya ajabu. Mwalimu kiniruhusu, kubali ni tende na we. Mwalimu kubali ni tende na we. Lasha, uwezi kuwenda na mimi, rudi ukaubiri waokoke. Tusitende dhambi ya sije ya katupa tamaa ya iliyo zaidi. Sitende dhambi ya sije ya katupa tamaa ya iliyo zaidi. Mwalimu kiniruhusu, kubali ni nende na we. Mwalimu kubali ni nende na we. Lasha, uwezi kuwenda na mimi, rudi ukaubiri wa ukake. Sitende dhambi ya sije ya katupa tamaa ya iliyo zaidi. Tusitende dhambi ya sije ya katupa tamaa ya iliyo zaidi. Mimi si yule tena, nasema yule tena. Sasa niko huru kwa jina lake Yesu. Majeraha yangu yamepona, nitaimba tena nisifu jina lake. Sitanyamaza kimya, sitatulia hapa. Nitaondoka nitangaze ujumbe wake. Walimwengu wapate okoka, wakaingia katika raha ya ajabu. Mimi si yule tena, nasema yule tena. Sasa niko huru kwa jina lake Yesu. Majeraha yangu yamepona, nitaimba tena nisifu jina lake. Sitanyamaza kimya, sitatulia hapa. Nitaondoka nitangaze ujumbe wake. Walimwengu wapate okoka, wakaingia katika raha ya ajabu. Mimi si yule tena, nasema yule tena. Sasa niko huru kwa jina lake Yesu. Majeraha yangu yamepona, nitaimba tena nisifu jina lake. Sitanyamaza kimya, sitatulia hapa. Nitaondoka nitangaze ujumbe wake. Walimwengu wapate okoka, wakaingia katika raha ya ajabu. Amen, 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 amen. Asante sana Vestas for the nice presentation. Sister Bin Fage for two items followed closely by Lwala Central. Lwala, Ikriuru.
Yesu arudipo uwachukue wateule wake siku hiyo nami naomba nisikosekane pale. Siku moja najua tu takuwa na furaha, furaha tele kweli sio na kifani. Mwana Yesu arudipo uwachukue wateule wake siku hiyo nami naomba nisikosekane. Tutapokea Yesu mfalme wetu, tutamsujudu Bwana wetu, tukipiga magoti ni furaha tele, tukishangilia kwa furaha. Tutapokea Yesu mfalme wetu, tutamsujudu Bwana wetu, tukipiga magoti ni furaha tele, tukishangilia kwa furaha. Yerusalemu kweli napata amani, pale penye hapa na huzuni. Ndugu yangu kweli umejiandaa kuishi na Yesu mfalme. Safari kwenda kwa baba yetu ni karibu, tukashe ndugu kwa maombi na imani. Japo safari ina milima na mabonde, mpendwa tutie bidii ya mchwa, taji za tungoje apale. Kweli mwisho wa safari kwenda kwa baba yetu karibu, tukashe ndugu kwa maombi na imani. Japo safari ina milima na mabonde, mpendwa tutie bidii ya mchwa, taji za tungoja. Tutapokea Yesu mfalme wetu, tutamsujudu Bwana wetu, tukipiga magoti ni furaha tele, tukishangilia kwa furaha. Tutapokea Yesu mfalme wetu, tutamsujudu Bwana wetu, tukipiga magoti ni furaha tele, tukishangilia kwa furaha. Yerusalemu kweli napata amani, pale penye hapa na huzuni. Ndugu yangu kweli umejiandaa kuishi na Yesu mfalme. Tutapokea Yesu mfalme wetu, tutamsujudu Bwana wetu, tukipiga magoti ni furaha tele, tukishangilia kwa furaha. Tutapokea Yesu mfalme wetu, tutamsujudu Bwana wetu, tukipiga magoti ni furaha tele, tukishangilia kwa furaha. Yerusalemu kweli napata amani, pale penye hapa na huzuni. Ndugu yangu kweli umejiandaa kuishi na Yesu mfalme. Wasemaje, twasemaje? Wawachane nao. Yes, so mi- public demand duaro ya kelau Yesu. Hallelujah. Iri ya kelawe. Public demand. Lwala Church Choir, karibu. Kujeni hivi karibu. Karibu, karibu. Tuolo malaj, nyate wa mulma nari ya klawe, toa ibiro
yudo duto midwaro nyathi wa mulmana riak lawe to ibiro yudo duto midwaro bende isengado wache chunyi modi mi Yesu duto mathagi chandruoge duto mikalo edaki terne jawar obiro nyalo ni kaka no chango dhako mane iye chwer kuom thuolo malach nyathi wa mulmana riak lawe to ibiro yudo duto midwaro nyathi wa mulmana riak lawe to ibiro yudo duto midwaro riak law Yesu noduogo geno kama geno norume riak law Yesu mama nokelo chang mulo riak lawe mulo riak lawe Duto matagi Usina norumadie In bende dakisemanyo wang Yesu mondo otini duto matagi obiro chango tuoche ni duto yawa yei mula riak law jawarwa obiro chango tuoche ni duto yawa yei mula riak law jawarwa bati mayo ringo kowinjo ni Yesu ema kalo ya warabi kalo jito nekwere no riak law Yesu Noduogo geno kama geno norume riak law Yesu mama nokelo chang mulo riak lawe diyudo konyruok duto mathagi usina norumadie riak law Yesu Noduogo geno kama geno norume riak law Yesu mama nokelo chang mulo riak lawe diyudo konyruok duto mathagi usina norumadie riak law Yesu Noduogo geno kama geno norume riak law Yesu Wawachone nang'o? Good. Erokamano? Yes. On stage is Lwala Church Choir. Watafuatwa unyo unyo na nyarago. Alafu watafuatwa na nduru, alafu andingo. Alafu kono ni ule ule tutarudi tena kwa kipindi kingine tena. Anapako Yesu jangwana na mapime kopoka yudo Oreso ji oketo ji bende Erane tut marado Mofni neno pela zaro chergi Yibrabi Yurpa
kendo matieto bende mawalo kakai kama dede kawangio lilo sana winyi dendi yende dendi leducho pakoi yurpa miramoga pingi panga ange mechelo makero bende mawalo kakai kama dede kawangio lilo sana winyi dendi yende dendi leducho pakoi. Seek a gem salapi.